Leo nyinyi pia watu ya West Pokot County na wenye wanatusikiza kwa radio, leo pia ishara kubwa ilifanyika hapa kwamba for the first time national government policies ambayo huwa nasinduliwa Nairobi kila mwaka tangu 1963, leo simesinduliwa West Pokot hapa. Na nitasoma ya kwanza. Ya kwanza inaitwa National Female Genital Fistula Strategic Framework Policy. Pale. Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu. Namba mbili. Na unajua ni national, si kaundi. Inaitwa. Namba mbili ni National Training Curriculum for Healthcare Workers. Makofi. Namba tatu. National Training Curriculum for Community Health Volunteers. Makofi. Ngapi? Tatu. Alafu tukongeza yetu mpili ya county. Ya county West Pokot EMTCT Business Plan. Yeye tulionyesha pale namna tunataka kudeal na mambo ya health kwa West Pokot na kuendelea kuanzia leo 39. Alafu moja ambayo sisi ni number one. Tumeshinda kaunti yote chini flat flat flat. Sisi number one. FIF Act tumesign live life. Sheria leo imebadilika kuwa stories, imekuwa sheria ya kusema nini, kila facility sasa West Pokot mtaokota ile pesa mnatoa, alafu hiyo pesa ita circulate ikakaa ikatumiwa kwa hiyo facility for facility improvement. Kwanzia sasa tablets yote na madawa hata ile kubwa ikichelewa, pesa hiyo ya kununuliwa, inaitwa facility improvement fund. So leo nimesema hayo, na mwaka jana mwezi wa 9 nikimaliza, mwezi wa 6 nikimaliza, first lady, sisi pia tulifunja record hapa in the North Rift outside Eldoret. The first brain surgery successful and mentioned, and I'm going to mention sahi mpaka ni ringi hata sitoki hapa, was done in Kapenguria County River Hospital by our medical officers, by our doctors led by Dr. Karuri, the surgeon hapo. Na juzi tulienda Israel. We have benchmarked. Ukiona vile tumembalisha Kapenguria hapa. We went 10 specialists to Israel and the spirit of God came upon us. And we came and started and we are dealing with health problems head on. Sahi. And things are changing very fast.